Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Maandiko yanatuambia peupe ya kwamba Yesu Kristo hakuja kukandamiza mtu yoyote, hakuja kuambia mtu yoyote kuwa ni mwenye dhambi, kwa sababu sheria za Musa zilishatuambia tayari sisi ni wenye dhambi. Yesu Kristo alikuja ili aweze kutupa ukombozi, akuje kutupa uzima wa milele. Lakini watu hawakutaka ukombozi kwa sababu walipenda dhambi zao. Maandiko yanasema hawakupenda nuru, walitaka giza. Na Yesu akaja hapa akatuletea uzima wa milele. Lakini watu wengi walitaka uzima wa milele kwa njia za mikato. Wangapi wanafikiri ya kwamba wataweza kukombolewa kwa sababu matendo yao ni mazuri? Lakini sio matendo yanayoweza kutukomboa, bali ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Watu ni wengi wanafikiri ya kwamba wataona ufalme wa Mungu kwa sababu wamebatizwa. Lakini kubatizwa, ndugu yangu, ni kuingia tu kwa maji, lakini utatoka na dhambi zako. Kukombolewa peke yake ndio unaweza kuona ufalme wa Mungu. Wengine wanafikiri ya kwamba mimi ni mtu mzuri, sitendi dhambi wala sijaua mtu yoyote, nafikiri naweza kuona ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu hauonekani kwa sababu hautendi mambo mabaya. Kutenda mambo mazuri ni vyema, lakini hauwezi ukakombolewa kwa sababu ya matendo yako mazuri. Maandiko yanatuambia kitabu cha Waefeso 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9 ya kwamba tumekombolewa kwa neema, bali sio kwa sababu ya matendo yetu, ila ni kwa sababu Mungu yeye mwenyewe kwa nguvu zake anatukomboa. Neema ni kupokea kitu ambacho wewe haujastahili kukipokea. Na Biblia ikituambia tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kitu unahitajika ni kuamini tu kuwa hiyo neema umepewa ya bure, wala si kwa sababu ya matendo yetu. Mtu awaye yoyote asije akajigamba. Wangapo anajigamba, ndugu yangu, ya kuwa wao ni wazuri, najua nitaenda mbinguni kwa sababu mimi ni mtu mzuri? Lakini kama matendo yako mazuri yanaweza kufikisha mbinguni, kwa nini Yesu afe? Kwa nini amwage damu yake kwa msalaba? Na ndio hii leo tunataka kukuambia, kama haumjui Kristo, kama haujui yeye, basi wewe bado haujaweza kupata kile ambacho ni cha muhimu. Kwa sababu kitu ambacho ni cha muhimu ni kujua ni nani haswa alikufilia wewe. Na ndio hii leo tunawaletea habari njema, muweze kujua kwamba Mungu anawapenda, na Yesu hakuja kukandamiza yoyote au kuambia mtu yoyote wewe umetenda hili wala umetenda lile. Ni kwa kweli tulikuwa tushatenda dhambi kulingana na sheria za Musa, sheria ambazo Mungu alikuwa amepeana. Sote tumetenda dhambi. Ni nani hajatenda dhambi? Sote tumeiba, tumedanganya, tumefanya tabia mbaya, tumekuwa na mafikra mabaya. Na mtu yoyote ambaye atasema ni mwema, basi anadanganya. Maandiko yanasema hakuna yoyote mwema bali Mungu peke yake. Sasa kama hakuna yoyote mwema, ndugu yangu, Yesu alikuja hapa sio kutuambia vile sisi sio wema, bali alikuja kututoa kutoka kwa ile sheria ambayo tulikuwa tayari ishatufunga. Yaani ukishajua ya kwamba ukitenda hili unastahili kufa. Sasa Yesu akakuja kututoa kutoka kwa ile sheria, kwa sababu tayari tulikuwa pabaya, tulikuwa tunaangamia. Na ndugu yangu, dada yangu, ndio wewe ukombolewe, lazima uweze kujua shida yako iko wapi. Watu wengi
The reason hawajawahi okoka ni kwa sababu hawajui shida yao. Yesu alisema mtajua ukweli na ukweli utaweka huru. Lakini baadhi ya watu wakaanza kuuliza, lakini Yesu sisi tutawekwa huru vipi kwa sababu sisi sio wafungwa? Wengine wakaanza kusema sisi ni wana wa Ibrahimu. Lakini Yesu akasema, kama wewe unatenda dhambi, wewe ni mfungwa wa dhambi. Ndugu yangu, watu wangapi ni wafungwa wa dhambi? Kila mtu. Na hii leo Yesu akasema ukijua kweli, kweli atakuweka huru. Kweli ni nani? Yesu Kristo alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na hakuna yeyote anayekuja kwa Mungu Baba bila kupitia kwangu. Na akisema mimi ndimi kweli, hivyo kumaanisha lazima unijue. Na si kunijua tu, bali ujue ni nini haswa nilikuja kufanya. Yesu Kristo, ndugu yangu, hakuja kuleta mchezo tu. Alikuja kutukomboa sisi kutoka kwa laana ambayo ilikwisha tupata kupitia dhambi zetu. Na ndio wewe ukombolewe, lazima ukubali kwanza kwamba wewe uko na shida. Lazima ukubali situation yako, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo kwamba kumaanisha kama umetenda dhambi, basi mshahara wako ni mauti. Na muda sio mrefu sote tutakufa na tutaisha hapa duniani. Naweza kuambia miaka 70, labda hawa watu wote wananisikiliza hapa, wote hawatakuwa. Miaka 70, 80, 100, sote tutakuwa tumezikwa. Na ukishakufa, je, ndugu yangu, dada yangu, upatane na Mungu ambaye alikuumba kuuliza kwa nini haukunikubali? Kwa sababu nilikuletea uhai na wewe ukabaki na mauti yako. Ndugu yangu, lazima ukubali mimi niko na shida. Lazima ukubali situation yako. Na situation yako ni ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini maandiko yanasema hapo mbele, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa badala ya kupata mauti, upande mwingine tuko na karama. Karama ni zawadi. We have the free gift of Jesus Christ. Ili yoyote ambaye atakayemwamini atapokea hii zawadi ambayo Mungu anatupa. Na huwezi fanyia kazi zawadi. Zawadi tumepewa bure. Hatuwezi fanyia kazi ukombozi wa Mungu. Mungu ametupatia bure. Kama unaenda kanisani unaambiwa toa kiasi fulani cha fedha, alafu ni kuusaidie, ni kuombee upone, au ni kuombee upate ukombozi, basi hao ni matapeli. Kwa sababu Mungu anasema bure tulipewa na bure tupeane. Yesu hajawahi uza uzima wa milele. Na hii leo, ndugu yangu, nataka kukuambia, ukishasikia na ukubali kwanza kuwa wewe ni mwenye dhambi, na usikie kumbe kuna zawadi tulipewa. Hii karama inaitwa uzima wa milele, ama inaitwa habari njema. Na Yesu Kristo alituletea habari njema, kwa sababu kulikuwa na habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba sisi tunastahili kufa. Lakini habari nzuri au habari njema au injili ni ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Hicho ndicho kitu ambacho tunafaa kuamini, ya kwamba Yesu alitufanyia hiki ili sisi tupate uzima wa milele. Ndugu yangu, ukisikia habari njema, sio kusikia tu, bali ni kusikia na kuelewa. Wangapo unasikia hii leo kuwa Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zao, lakini wasielewe? Wapo wengi sana. Lakini ukisikia alafu uelewe, ndugu yangu, uelewe ni kwa nini Yesu alimwaga damu yake, ni kwa nini alitenda hili tendo. Ndugu yangu, ukijua kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba, utakuwa unaanza kuelewa. Na kama utaelewa hii, ndugu yangu, ujiulize ni kwa nini Yesu peke yake ndiye aliyetufilia. Kwa nini mimi singejifilia na nipate uzima wa milele? Kwa nini rafiki yangu angenipa uzima wa milele? Sote tumetenda dhambi. Mimi siwezi kujikomboa, wala siwezi kombolewa na rafiki yangu, wala mzazi wangu, wala nani au nani. Hatuwezi kombolewa sisi baina ya sisi kwa sisi.
na ndiyo Yesu akakuja ambaye alikuwa mtakatifu, hajawahi tena dhambi hata moja, akakuja akasema mimi wacha nife kwa sababu yako, na akamwaga damu yake kwa msalaba, akamwaga kila tone yake ya damu kwa msalaba. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:22, bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kwamba kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Na wengine watauliza, kwa nini Yesu amwage damu? Kwa nini damu imwagike? Damu iko na maana gani? Ni nini hasa kitu cha faida kilicho ndani ya damu? Maandiko yanatuambia kitabu cha Walawi ama Leviticus, Walawi 17 mstari wa 11, tunaambia kwamba uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu, na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa nini damu inayofanya patanisho kwa ajili ya nafsi? The life of the flesh is in the blood, and I've given you the blood upon the altar so that you can make atonement for your souls, for it is the blood that atones for the soul. Ndugu yangu, bila damu hatuwezi fanya patanisho, kwa sababu ndani ya damu kuna uhai. Ukiua kiumbe lazima kimwage damu, hiyo damu ndio inabeba uhai. Hivyo kumaanisha Yesu akiwa kwa msalaba anamwaga damu yake kwa msalaba, alikuwa anamwaga uhai wake, ili yoyote atakayemwamini, atakayetaka huo uhai wake aweze kuupokea bure. Na akamwaga kila tone hadi kwa ubavu wake, alimwaga hadi maji yakatoka kwa ubavu wake. Kumaanisha kila tone ya uhai wake aliutoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili kama utaamini, kama utataka kupokea, upokee kwa imani. Hatuwezi enda Kaivali tukaanza kuteka ile damu